Lakini sasa tulaona the phoenix rising out of the ashes. Inji sasa iko katika trajectory of healing. Ndiyo tunashukuru serikali yetu ya Kenya Kwanza. Na mzee Raila Odinga na chama chake cha ODM wakubali ya kwamba Kenya is bigger than individuals. This comes barely a week after the appointment of ODM party members into President Ruto's cabinet. A point to note by Wetang'ula that Kenya is moving towards the right direction. Na naomba tuombe kabisa Mwenyezi Mungu atusaidie wale wakorofi ambao hawataki umoja wa nchi. Wale mahasidi ambao hawataki kuona Wakenya wakiungana waweze kubadilika ili wajoin hii msafara ya kuunganisha nchi. Nige tumependa sana vile tumeona rais akikaribishwa kule Mombasa na kina Joho, hata mama Aisha Juma ambaye hakuhesabika katika baraza mpya la mawaziri amekuwa hapo mstari wa mbele akisema mimi sijaitwa kurudi katika baraza la mawaziri, lakini na furaha nilipewa nafasi ya kufanya hiyo kazi na nataka kuona inji imeungana inaenda mbele.